Mwanangu mjanja. Ambie baba. Mwanangu ukipata hela utafanyaje? Unauliza swali ni kupe jibu. Mwanangu mekila jino mwanangu natumia mswaki wake. Jino ili mswaki, ili mswaki, ili mswaki. Hebu nipangilie wewe sasa. Baria mimi nitakuwa mkali. Mi wanangu kila dama kiatu chake, yani kila hatua kiatu chake. Hatua dinasi, hatua puma, hatua fila, hatua na kuendelea. Unasema kweli? Eh! Umetisha mwanangu. Nipe zangu ile ile.